asante sana, asante. Ada nyumba Murang’A. Murang’A rege. Ngai ni mwega. Ingo shiode. Asante ni sana, tuko pamoja, tuehamwe. Leo hii niko hapa kwa sababu ya mheshimiwa Gakuya, ambaye ni mheshimiwa wa Embakasi Kaskazini kule Nairobi, pamoja na rafiki wetu mheshimiwa Mejadong, ambaye ni mheshimiwa wa Embakasi wa Kati. Na ningependa kuwapa pole zangu kwa kupoteza ndugu yenu, baba yenu, mtoto wenu, rafiki yenu na bwana wa mama ambaye alikuja hapa. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kupitia haya yote. Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 147:3 that he heals the broken hearted and binds up their wounds. And the same Bible says in Psalms 34:18 that the Lord is near to those who are broken hearted, and he saves those who are crushed in spirit. May the Almighty God give you the strength to overcome the untimely demise of your loved one.